Migogoro baina ya binadamu na wanyamapori ni mojawapo ya changamoto ambazo zimezidi kushuhudiwa katika kaunti ya Taita Taveta kwa muda mrefu. Ukosefu wa suluhisho ya kudumu pia ukichangia pakubwa uharibifu wa mimea na mali pamoja na vifo vya mifugo, wanyamapori na hata binadamu. Viongozi wa kaunti ya Taita Taveta sasa wakitaka mashirika husika yanayohusika na uhifadhi wa mazingira na wanyamapori yakiongozwa na KWS kutoa mafunzo kwa jamii kuhusu jinsi watakavyoishi na wanyama hao kwa njia ya amani. Ukiangalia Savo as an ecosystem ni part ya ile system tuko nayo. Na utaona sile wanyama wako pale Savo ndani. Wakati wengine wanatoka nje wanasumbua wananchi. Ile swali tunataka tujiulize kama sisi wananchi ni how do we coexist with this wildlife? Hiwe sisi watumizi na pia sisi atumizi wale wanyama. Na njia moja wanaanza kutokea na kitu kama hiyo ni wakati wanaanza kuangalia mambo ya integrated planning. Badala ya kuwa kwamba wao tunajua na destroy mali yetu, lakini ni faida gani nyingine tunaweza kupata kutokana na Savo. Kwa hivyo tunataka shirika kama WWF, mashirika kama KWS iweze kusaidia wananchi ambao wanaishi around the national parks ili waweze kupata maximum benefits from these parks.